kuelekea finali za Miss Utalii Kanda Mashariki Dar es Salaam ambazo zitafanyika hapa Breakpoint kijiji cha Makumbusho. Warembo kazi ni moja leo, kuhakikisha wanatembelea location zinazopatikana hapa Breakpoint. Na kituo cha kwanza unaambiwa ni wapi? Ni jikoni. Hatuna location nyingine ya kwanza nayo. Hapa ni jikoni. Tunakutana na chef. Yeye anatuambia anaitwa nani. Lakini menu ya hapa ikoje bwana chef we? Kwa jina naitwa Chef Moses. Tupo Breakpoint. Tuna serve vyakula mbalimbali vya Kiswahili. Kiswahili kabisa ile typical. Sisi ndio wenyewe, ndio wenyewe kabisa vyakula vya Kiswahili. Lakini pia kuna vyakula vya Kizungu. Ila naweza nikataja baadhi ya vyakula vya Kiswahili. Ili na nyinyi mpate hamasa siku nyingine mmetembelea hapa, mje mtunge mkono. Kuna makange ambayo Breakpoint pekee inapatikana. Makange aina yoyote, iwe samaki, iwe kuku wa kisasa, kuku wa kienyeji, makange ya sato, samaki za aina zote au kuku wa aina zote. Lakini pia kuna kichuli. Kichuli unajua inaweza kawa ngeni sana kwenu, sio? Lakini ni kweli, lakini kwa sababu Breakpoint tuliona hivyo ndio vyakula halisi kwetu sisi. Ili kwamba ni tofauti na sehemu nyingine yoyote. Uwezi kwenda ukavipata sehemu nyingine zaidi ya Breakpoint peke yake. Kuna bwana, kichuli ni aina gani ya chakula? Kichuli ni aina ya chakula fulani ambacho ni utumbo wa mbuzi, na mbuzi yenyewe na maini vinatengenezwa kwa kama chukuchuku fulani ambayo haiungwi sana kivile, lakini ni chakula kizuri ambao ni beta. Wanakula tena vizuri kabisa, tena wanaweza kukipenda hicho kuliko vyakula vingine vyote kabisa. Okay, menu nyingine kuna kibambala. Kibambala ni samaki na yenyewe pia. Samaki nayo pia ni nzuri. Kwa hiyo kila chakula chetu kionja utaona hiki ni kizuri kuliko kile ulichoonja. Sasa ni wewe chaguo lako kwamba mimi nikale kibambala au nikale kichuli. Lakini kuna kimoro. Kimoro pia hicho nacho ni chakula cha asili kabisa. Hicho ni kikulia. Kikulia. Kikulia wajita kulia, nadhani hicho ndo asili halisi. Kuna swala hapa kwetu tunapatikana ambayo sehemu nyingine unaweza kukosa kabisa. Kuna swala hapa, kuna kamongo. Kamongo pia hiyo ni samaki. Samaki nzuri sana. Kwa hiyo ndo kama nilivyosema kwamba chakula chochote utakachoonja unaona kama ni bora kuliko kile kingine. Karibuni sana Breakpoint. Kuna vyakula vingi ambavyo tukitaja hapa, kuna mbelele. Hiyo ni samaki inapatikana Nziwani. Sasa ni Ziwa Nyasa inakotoka. Kuna mbelele, kuna mbasa, kuna mbonju. Hizo zote ni samaki. Lakini samaki zipatikani hapa kwetu. Hizo ni Ziwa Nyasa ndio zinapotoka. Ukija kuna hizo ni mboga ambazo unaweza kula na ugali. Kuna aina mtama hapa kwetu unapatikana. Kuna muhogo typical kabisa ile. Unapatikana hapa kwetu. Kuna mtama unapatikana. Kuna dona, kuna sembe. Yote vinapatikana. Kwa hiyo kirudi upande mwingine, tunasema kwamba hiyo ni vyakula vya Kiswahili kabisa vya kwetu. Tunajivunia kupika vyakula vya kikwetu kabisa. Majua hata nyinyi mkionja mnaweza mkafurahia sana hiyo. Sio? Lakini pia kuna vyakula vya Kizungu. Sisi hatuchagui, kwa hiyo tunapenda kwamba wageni wetu wote wapate kile wanachokitaka. Vya asili inayotoka sana ni makange, kwa sababu makange hiyo inapatikana hapa kwetu tu. Lakini pia haipendelewi makange tu, kwa sababu tunauza kwa wingi vyakula vya aina zote. Ila sasa sana sana hiyo makange uipate sehemu nyingine yoyote zaidi ya Breakpoint peke yake. Bei zenu zikoje hapa Breakpoint bwana za hicho hivyo vyakula vya aina mbalimbali? Na hawa warembo wana uwezo wa kuafford kiongozi? Bei zetu si kubwa sana, ni shilingi 12,000 tu, bei ya chini kabisa. Kwa mfano kuna makange ya mbuzi ni 12,000.
bei ya chini kabisa ambayo mtu yote anaweza kula. Mtanzania wa kawaida anakula. Yeah. 12,000. 12,000. Kawaida. Kabisa. Basi sawa, acha warembo wapate nafasi ya kuuliza maswali mawili matatu kwa huyu chef anaitwa Moses. Asante bwana chef. Nimesikia vyakula vyote kuhusu makange, vyakula vya siri na vya Kiswahili. Ila kwangu mimi napendelea makande. Je, makande yapo? Makande. Makande hiyo ya kulani kizuri. Ni chakula kizuri sana ulichokitamka. Inapatikana. Yaani inapatikana kwa sababu hapa tunapika vyakula vyote. Kwa hiyo hata makande yanapatikana, yani vya asili vyote. Hata ukitaka muhindi wa kuchemsha unapata. Hapo ukitaka boga unapewa. Ja. Boga za majani zipo aina zote unazozijua wewe. Kuna kisamvu, kuna majani ya maboga, kuna mlenda. Karibu. Asante. Ningependa kumuuliza bwana chef kwamba katika vyakula vyote alivyotutajia, yeye anapenda chakula gani kati ya hivyo vyote alivyotutajia? Right. Ni kwa chef sasa mwenyewe. Asante sana. Mimi chakula ninachopendelea sana. Napendelea sana kamongo. Kamongo napendelea sana kamongo na ugali wa mtama. Yaani hapo na enjoy sana. Sana. Katika vyakula vya asili ulivyovitaja kuna chakula umekitaja kinaitwa kichure. Kichure kwa kule Mara wanatumia kulia nyama ya kuchoma aidha ya mbuzi au ya ng'ombe. Sijajua nyinyi hapa kwa kichure mnakitumiaje. Wanalia nini? Aidha ugali au wanakula hivyo hivyo? Kichuli ni kama mboga. Kwa hiyo lazima wanakula na ugali wa aina yote. Aina aidha wa mtama au wa muhogo au wa dona, lakini lazima inaenda na ugali. Hamna aliyeagiza na wali. Wali wa wenzetu. Lakini sisi tunapenda ugali zaidi. All right. Na mwingine? Asante. Nimesikia kwenye orodha ya aina ya unga unaotumia kupika ugali umetaja kuna mtama, kuna muhogo, lakini nilishakusikia kuna kitu kinaitwa udaga. Udaga ni aina gani ya unga? Udaga ni unga wa muhogo. Lakini kwa lugha hiyo, tukitumia lugha hiyo mara nyingi sana wengi wanaweza wasijue. Ila ndo maana tunatumia unga wa muhogo zaidi, tunatumia ugali wa muhogo zaidi. Ila ukisema udaga tunataja ile typical kabisa. Yeah. Asante. Ningependa kuuliza swali chef. Kama mimi ni Mchaga, nauliza kuna vyakula vya kiasili kama vya Kichaga kama kiburu naweza kupata? Kimburu inapatikana. Inapatikana. Inapatikana, lakini hivyo mara nyingi tunapika kwa order zaidi. Kwa sababu hiyo hatuwezi tukapika kwa sababu havitoke sana. Ila tukiwa na mteja kama wewe ukija unapata kile unachokihitaji. Yeah. Right. Mwisho kabisa. Mtakuwa na ofa nyingine tena zaidi ya kuuliza swali. Huyo hapo Mariam. Asante. Yaani katika orodha yote uliyotaja vyakula vya asili ambavyo vinapatikana hapa Breakpoint, umetaja ni vyakula tu na hujataja vinywaji ambavyo vya kiasili vinapatikana. Nikimaanisha kama mbege, togwa, nini, zote zinapatikana pia hapa. Asante. Upande wa vinywaji huko nitakuwa sio msemaji. Hiyo hatuna. Lakini tunakoelekea inawezekana tukaanza kuweka ili mradi watu wapate kila wanachokihitaji. Lakini kwa sasa hivi bado hatujaanza kuweka. Yeah. All right.
Asante. Na maswali mawili lakini ni mafupi. Umeongelea chakula cha kichuri. Kinapendelewa na kabila lipi hapa Tanzania au makabila gani? Lakini pia tumeongelea vyakula, ratiba mbalimbali na baadhi ya vyakula vinavyopatikana. Ujatupa siku, yani muda kupata huduma hapa ni muda gani mpaka muda gani siku? Asante. Hivi vyakula vyote nilivyovitaja vinapendelewa sana na Watanzania wenyewe. Lakini pia hata makabila mengine, hata wezetu kutoka nje wakija wakionja, tunaona tunaenda nao sambamba. Ina maana hata wezetu wanapenda vyakula vya kwetu bado. Sana sana hicho nilichokitaja kichuli ndio inapendwa sana. Lakini pia swali lako lingine uliuliza ukasema muda gani unapatikana? Hapa ni muda wote. Muda wote chakula vinapatikana. Iwe asubuhi utakuta supu za kila aina zipo. Kongolo, hiyo samani sikuelezea, lakini naomba niwape pia. Kuna supu aina zote asubuhi. Zote. Samaki zote, kuna supu ya mbuzi, ng'ombe, kuku wa kienyeji, wa kisasa, vile utakavyotaka wewe. Lakini pia muda wa ranchi vyakula hivyo vinapatikana. Kwa hiyo ukihitaji hata asubuhi unatengenezewa. Kwa hiyo muda wote vyakula hivyo vipo. Karibuni sana. Alright. Basi mimi nadhani swali la mwisho ni hili bwana chef. Ndio. Unafahamu wewe kama chef pia wewe ni mwanaume. Ndio. Utaratibu wa nyumbani ukoje kwenye familia yako? Je, wewe ni chef mpaka nyumbani au nyumbani tunamwachia mama kidogo? Uzuri mimi sijifichi bwana. Mimi hata nikiwa nyumbani na watoto wangu nikiamua kupika sivyo naingia jikoni mwenyewe. Kabisa. Kasoro kufua nguo tu, kufua ni kazi ya mama hiyo. Basi ndio hivyo kuelekea finali za Miss Utalii Kanda ya Mashariki 2021 27 mwezi wa 8 mwaka 2021. Usikose hapa kwa mtonyo wa shilingi 6,000. Don't plan to miss, yeah.